Simba nguvu moja, Simba unyama moja, Simba unyama ni mwingi. Ya, kwa majina naitwa Emmanuel Beleko, ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Niko napatikana hapa Tabora katika tawi letu jipya la Isevia. Cha kwanza katika game ya Jumapili, kitu ambacho nakiomba kwa Mwenyezi Mungu atujalie katika point 3. Kwa maana tumeshajua mgeni rasmi siku atakuwa mzao mkandaji. Keep Dennis prosper. Cha kwanza, afu cha pili tunaomba Mwenyezi Mungu abaki na sisi kwa mashabiki wa Simba, na baki na sisi kwenye wekundu wa Msimbazi. Game ya Jumapili tuchukue point 3 ili tuweze kujikita kileleni kuweza kufanikisha katika malengo ya klabu ambayo tunatakiwa kuwa nayo, kwa maana klabu ina malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tukimkanda uto, na imani tutakuwa tumeukaribia ubingwa wetu. Naomba nikitabiri kikosi cha Jumapili nikiwa kama shabiki kwa alimaarufu Mgogo. Kikosi cha Jumapili, golini ataanza Alisalim, namba 2 atachukua pale Shomali Kapombe, namba 3 Mohamed Hoseni, kuna ukuta wa Eliko, kuna mzee wa misifa pale anaitwa Inonga Banka, kuna Fabrice Ngoma, sawa, afu anakuja pale anaitwa mtu mmoja achekagi Sadio Kanute, kuna anakuja pale Saido, anakuja Chama, atasimama mbele, naomba asimame kule mbele siku ya simame jini Tolia Baleke, kunguu wa Rudumbashi. Kizungumzia swala la performance, hakuna timu ambayo duniani haifungwi. La kwanza, afu cha pili, mimi naamini mipango kazi, hakuna timu ambayo inapenda kufunga au kuruhusu goli. Lakini sio mabeki pekee ndio wanatakiwa wazuie magoli, bali kuna wachezaji wengi katika timu. Ina maana inapotokea makosa katika eneo la midfield, katika eneo la mabeki, ndio inakuja inapatikana kuruhusu magoli. Lakini cha kwanza mimi niseme tunalizika sana na performance, kwa sababu usipolizika kidogo hata ukipewa kikubwa huwezi kulizika. Tunakishukuru sana na tunashukuru wachezaji wetu kwa kujitoa, sawa, na pamoja kuwa na dharau zao, wanasema Simba haijitumi, sijui wachezaji hawajitumi, lakini mimi naamini watatulia. Kwa Mkapa pale kuna mbili ambazo naziona, lazima uto atezee pale. Kwa hiyo mimi ni muombe kocha asipende sana kuwasikiliza mashabiki, kwa maana najua maneno mengi yanayomfikia, asiteteleke. Wachezaji wetu tunaomba msiteteleke, tunaomba mjitume, mjitoe kwa hali moja kama mlivyosajiliwa na klabu, tunawategemeni ninyi. Ina maana mimi ningekuwa naweza kucheza mpira, huenda na mimi ningekuwa katika moja ya mchezaji wa Simba, lakini mimi nimebaki kuwa mchabiki, kwa maana sijui mpira. Wale waliopata nafasi ya kuchezea Simba, tunakuomba ujitume ili uweze kutupa sisi furaha kama alivyo akanda kibu. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Moses Sangu, ni shabiki kindakindaki tawi la Isevia. Mimi kwanza kabisa na imani na kikosi cha Simba, nina imani na kocha, na imani na uongozi. Mueleze baba. Tarehe 5 ni dabi ya Simba na Yanga. Yule ni wa kwetu. Yule ni wa kwetu. Kwa Simba tulipo, hatuna uwezo wa kucheza na nani timu yote Tanzania. Au tunacheza nao kwa sababu wako kwenye ligi. Lakini sisi kwetu ni kucheza, sisi ni majuu. Tuna uwezo sisi wa kucheza na wale wababe, Ali Ahali, Memorodi. Hawa tunacheza nao kwa sababu wako tu kwenye ligi. Na anayewaza kwamba Simba Jumapili itakuwaje? Simba Jumapili ushindi tutaondoka nao, ni lazima. Kwa sababu kikosi chetu tunakiamini, kiko vizuri, na mtani aliko anajijua kabisa. Anajua kabisa nenda kukutana naye ni mbabe. Na hata ukisema kwamba kikosi kitakachocheza, mimi nikisema ni kitabili, kitakacho wakanda, Alisalim kabisa namba 1 na watosha pale golini. Kwa sababu ameshaonyesha hivyo. Namba 2 mimi namuona kabisa kama Shabalala anawaweza. Namba 3 Shomali Kapombe anaweza, wakaweza vizuri kabisa. Hapa katikati yuko mwenyewe Shemaron Fondo. Huyu ni ukuta eluko, electric fence. Nina uhakika naye. Hapa ukimweka na nani? Inonga Baka bado atawamiliki vizuri. Hapa juu mimi namwekea tu Fabrice Ngoma na Sadio Kanuti. Wanamjua alichokifanya Ali Ahali. Kawatandika hapa, kawakanda na kule. Kwa hiyo wao hawana uwezo kusema kwamba atafanya chochote. Nikipanda juu hapo lazima nimweke Chama. Hapo pana Chama, pana Chama, pana nani? Pana Saido, kuna Kip Dennis. Au sasa ndio mzee wa kuwakanda. Pale juu namweka Jabaleke. Wala sina wasiwasi na kikosi cha Simba. Tegemea mzee wa saluti. Saluti pia lazima zipigwe. Lazima zipigwe. Na anayesema kwamba Simba anacheza vibaya, huyo anajidanganya. Kila kitu kinaenda kwa mipango. Tumekosa ubingwa mara mbili. Tulikuwa tunatandaza mpira. Sasa hivi tumekuja na mipango. Wao waone Simba ichezi vizuri, lakini wakae kijua ndio hivyo tunakwenda hivyo.
Simba mwenda pele ndio mla nyama. Kwa hiyo wajua kabisa sisi tunakwenda hivyo. Wanasema anacheza vizuri, ameshapoteza mechi moja. Sisi ambao tunacheza ovyo ovyo, hatujafungwa mechi paka sasa hivi. Tunaongelea ligi, tunaongelea ligi ya mabingwa, tunaongelea Super Cup, tunaongelea ligi ya ndani. Hatujafungwa mechi hata hii moja. Wanasema tunacheza ovyo. Sasa nani anacheza ovyo? Anayekwenda kucheza Jumapili wakawa kijua kabisa kwamba Yanga ndio underdog. Tumemkanda msimu uliopita, tumemkanda Tanga na tunakwenda kumtanga, tunamkanda tena Jumapili. Waliko wanaelewa kabisa. Kwa wana Simba, wala hatuna wasiwasi na kikosi chetu. Au mnasemaje jamaa? Kama lazima kandwe mtu. Siwezi kutishika na performance ya Yanga. Kwa ipi? Mbabe mme wao yule kule YF nimemkanda. Yule unayemtegemea YF nimemkanda. Sasa kama nimemkanda mme wake huyu mwanamke, unamaliza. Sina kuja kummaliza. Kwa wala wenyewe sio mimi sitishiki na yoyote. Huyo pakome sijui zuuzwa sijui zoazoa. Atakuja Jumapili. Utamwona kama atazoazoa nini. Hamna tachokifanya. Mimi nina kikosi changu ninachokiamini. Kwa jina naitwa Maneno Kupenga. Mimi na maneno mawili tu. Sasa hivi Yanga sio level yangu. Sasa hivi Yanga sio level ya Simba. Level ya Simba sasa hivi ni huko. Kwanza hii habari ya utani wa jadi, Simba na Yanga sasa hivi hamna. Ndio. Utani wa jadi ni El Ahly ya Misri. Ndio. Nimaliza. Ndio. Kwa jina naitwa Yamosa Le. Ni shabiki wa Simba kindakindaki kabisa. Na Jumapili tunawakanda kama kawaida. Hatuwezi. Tunawakanda. Twende polini. Tusubiri Jumapili. Pale machinjoni. Naipenda Simba nyikini. Wewe unaonaje mchezo wa kesho kutwa unaonaje? Yaani mimi naona iko fresh. Tunatoboa kweli kweli. Kuna goli ngapi pale? Hapo hapo kuna magoli matatu bila. Mtajio atakaofunga. Watakaofunga. Pale pale kwanza naipongeza Baleke aanze. Kipindi cha kwanza anjisha goli mbili. Mawili. Mm-hmm. Akiweka Mosefiri. Kwa majina naitwa Benson Mwakatuma au Ben Ngwasuma. Mimi ni mkazi wa Isevia. Ni mwanadamu wa Simba. Yaani nina damu ya Simba ndani yake. Tathmini yangu kuelekea kwenye mchezo huu ni kama ifuatavyo. Mchezo utakuwa mgumu actually kwa sababu ni dabi. Lakini kwa tathmini yangu ninavyoiona kwa sasa, sisi Simba hatuyofi Yanga. Ila Yanga inayofia Simba. Kwa nini? Kwa sababu tumekutana michezo hivi karibuni, tumekutana almost michezo mitatu. Mchezo wa raundi ya kwanza msimu uliopita tulitoka draw. Raundi ya pili tukamfunga mbili bila. Akasema amesajili kikosi bora kwenye ngao ya Hisani, tukachukua ngao ya Hisani. Kwa hiyo sisi hatumhofii chochote. Yanga. Yaani labda sisi vingeniambia labda namhofia Azam kidogo kwa sababu michi game zake zimekuwa ngumu, lakini sio Yanga. Tukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, actually Yanga bado kwetu sio timu bora kwetu. Kwa sababu hata msimu uliopita kama unakumbuka Yanga alifungwa na YF na alifungwa na Simba pia. Kwa hiyo tuendelea na muendelezo ule ule tu kwamba ameanza YF kumfunga tafadhali tutamfunga. Ni utaratibu wetu ambao tumejipangia. Okay, mimi nafikiri karata yangu mimi naidondosha kwa Ali Salim. Kwa sababu Aishmanula ametoka kwenye majeruhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo match fitness bado atakuwa hana na hii inaenda kwenye dabi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kwa kutokana na uzoefu ambao tumempatia nani Ali Salim kwa huu muda mfupi. Bado tuna imani naye kwa sababu game yake ya kwanza ya dabi hakufanya vibaya. Bado tukaenda kwenye game ya Wydad kule nako pia hakufanya vibaya kiko. Kwa hiyo bado tuna imani na mdogo wetu Ali Salim. Sasa unajua kuna wachezaji ambao wanasema tuna uzoefu. Uzoefu dabi ni uzoefu, sio dabi tu, hata kuna game ambazo Simba sasa hivi tuna game back to back, game zote ni muhimu kwetu kwa sababu tuna matarajio makubwa kwenye CAF lakini pia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hakuna mechi ambayo sisi tunaiona kwetu kama ni ya kujaribu. Kwa hiyo kwa uzoefu alionao Kapombe tunahisi kwamba anastahili zaidi kwenye dabi. Japo pia Israeli si kwamba sio bora.